Mimi nitasema niko na side mbili. Mm-hmm. Niliolewa na nikaacho. Uh-huh. Na tangu pale mwanzo nikiolewa sikuwahi tarajia hata siku moja nitaacho. Mm. Na kama mwanamke yeyote yule, hakuna mtu ana wivu na mumewe kama mwanamke. Yaani wivu wa mume asikudanganye mtu ni uchungu na karibia ule wa kuzaa mwana. Kwa mwanamke ambaye amezaa mtoto kwa natural ile una push. Mm-hmm. Waje hawa wakufanywa CS. Mm. Ah. Hakuna magoti, sijampigia magoti nikamwambia jamani niambie ni nini? Mmoja aliamua kuniambia sikiliza. Unanifulia vizuri, unanipigia vizuri, wewe ni msafi, unaweka mazingira vizuri, lakini sijui ni nini, siwezi kaa na wewe. Haya. Eh. Nikapelekwa kikao nyumbani kwamba nakataa kuzaa mtoto mwingine, nimeweka koili. Nikanyamaza, nikamwambia nimetoa na sikuwa nimetoa. Iko pale pale. Nikamwambia Florence, yale mlionionyesha si zai mwingine. Akaja siku moja akajisahau, nikamwambia basi uzae mtoto mwingine. Akanijibu akaniambia mimi sio dume la mbegu. Mm. Tafuta mwanamume mwingine afanye nini? Akuzalishe. Na sasa simu yake ni zile simu, message ikija anafanya nini? Mm-hmm. Ameambia mtu usipige simu mama Abigail yuko wapi? Yuko area, na amemwambia kwa lugha ya Kitaita. Sasa mm-hmm. mimi nikaikopi ile message nikatumia mtu kwa simu. Uh-huh. Hii inamaanisha nini? Akaniambia inamaanisha hivi na hivi. Nikasema wa. So hao wadada bado wapo. Nikaangalia nikaona message zingine hivyo hivyo. Nikasema we. Mimi si date mtu sasa hivi. Mm-hmm. Uko free lakini yaani niko mimi sasa hivi niko single headed. Uko single and searching? Not available, single not available. Not searching but waiting upon the Lord. Okay. Mwanamke ndiye utafutwa. Mm-hmm. Sio mwanamke utafuta mwanaume. Mimi sijawahi tafuta mwanaume. Mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi chetu leo cha mazungumzo, na kama unavyoona niko na mgeni mzuri sana ambaye atatusaidia kuelewa mambo kadha wa kadha kuhusu familia na mengine mengi kuhusiana na mnapoachana na rafiki yako ama mpenzi wako ama bibi yako ama bwanako, unafaa kufanya nini ili uendelee kusonga na maisha. Asante sana mtazamaji, jina langu ni Florence Mugley na mimi ni mhadhiri wa chuo kikuu. I'm a counselor and I'm a public speaker and I work and live in Voi and I work in so many other counties and my office is in Voi sub-county where I work, that is in Taita Taveta County, and unatupata pale kwa building ya Davida building, that is Cosmos building, katika chumba namba 15. Hapo ndipo ofisi yangu iko ya ushauri, na ninaamini kwamba mimi na wewe tukikutana tutashauriana vizuri kwa ajili ya masuala mbalimbali, juu ya masuala ya maisha, juu ya masuala ya afya ya akili, juu ya masuala ya familia na ndoa, juu ya masuala ya kielimu, juu ya masuala ya wanafunzi wetu, watoto wetu, na mambo mengi mengi ya kijamii, kiuchumi na kisaikolojia. Asante. Naam, karibu Florence, na moja kwa moja mtazamaji tuweze kuingilia masuala ya familia na ndoa. Pengine familia ni nini kulingana na tafsiri ya Mungu? Ukijaribu kueleza mtazamaji wetu aweze kuelewa. Kibiblia familia ni kiungo ambacho kimeundwa na watu wawili ambao walipendana, wakaoana, na ndani yake kunaweza kuzaliwa watoto ama kusizaliwa watoto, lakini bado ile inabaki familia. Familia inaweza kuwa iliundwa katika muundo wa kikanisa, pale tumeenda tukaoana kanisani, tukakubaliana, tukafunga ndoa, tukafanya harusi. Familia hii inaweza walipeana kule nyumbani, kinyumbani kiafrika. Mm-hmm. Akalipiwa mahari, wazee wakakutana na kila kitu, na akapeana yule msichana kwa yule kijana. Familia hii inaweza kuundwa kiserikali pale ambao haya makubaliano yanamaliziwa na mahusiano yao yanafanywa agreement ya pale kotini, ambao wanapewa cheti cha ndoa. Kwa hivyo hii familia lazima iwe ya mke
na mume. Mm-hmm. Yani hii si ya mke na mke, wala mwanamume kwa mwanamke, mwanamume kwa mwanamume, ama mwanamke kwa mwanamke. Ni familia ambayo it's one father, baba mmoja, and one mother, mama mmoja. Naam. Hakuna two mummies ama wa mama wawili, mm-hmm, ama two daddies, mm-hmm, ama wa baba wawili. Mm-hmm. Ah, hiyo sio familia kiungo. Kwa hivyo lazima iwe ni familia ya ndugu mwanaume na wa kike. Yes. Hivyo kwamba yes, ni jinsia mbili tofauti. Yes. Naam. Na katika familia, mm-hmm, inamwakilisha Mungu duniani. Mm-hmm. Yaani kwamba yeye kama vile alivyomwanzilishi wa familia zote pale mwanzo katika shamba la Edeni, alipomletea Adamu yule mke wake ambaye ni Hawa. Na baada ya hapo tunaona watoto waliozaliwa kutokana na ile familia, hicho akijawahi badilika kwa Mungu, kinabakia vile vile, na anadhamini sana familia. Mm-hmm. Yes. Naam, tunapoendelea ni kwamba familia pia Mungu ameileta kama njia moja kumsaidia kuongeza watu duniani, pengine watu kuzaana, watu kufanya kazi hiyo ya kuongeza mtu kwa njia ya kuzaa. Unafikiria ni wapi watu walikosea? Kwa sababu siku hizi unasikia watu wanaachana, wameoana kanisani, wameona kwa njia zingine za kijamii, lakini wanaachana. Tukianza hapo pengine. Nafikiri wanadamu wengi, na mimi ni kwa mwanadamu mmoja, ni kwamba wengi waliingia kwenye masuala ya ndoa na kutengeneza familia kwa msisimuko wa mwili. Mm-hmm. Pasipo kuangalia kusudi la ndoa ni nini. Maana ndoa ni Mungu mwenyewe, na kanisa lake linaanzia wapi? Nyumbani. Bila familia, Mungu hana kanisa. Mungu hana washirika. Lakini ni nini kinatokea? Kwa sababu tulisisimukwa na zile hisia, ninazisemaga za kimapenzi, mm-hmm, mwili ulipiga kelele kuliko lile lengo la kiungu. Tunajipata tumeoana, na tukiingia kule ndani, maana hatukujua kusudi la ndoa ni nini. Tulifikiri ni kulala pamoja, kuzaa watoto na kukaa nao. Mm-hmm. Changamoto ikiinuka, mm-hmm, mwili huwa unanyamaza. Ah. Hisia huwa zinafanya nini? Zinakufa. Zinakufa. Zile emotions za mwili ama zile hisia za mwili za mtu wa ndani huwa zinanyamaza kabisa na zinakufa. Sasa, mm-hmm, nini kinashikilia hii familia? Ni lile kusudi la kwanza ulilielewa kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwamba niko hapa kumwakilisha Mungu duniani katika familia hii, kumzalia Mungu watu wanaofanana na yeye. Hata kama sijazaa watoto wowote, mm-hmm, lakini mimi kama Florence na yule ambaye amenioa, tutakuwa tunamwakilisha Mungu. Maana tukitoka tukienda tunaitwa familia ya mtu fulani. Sasa, mm-hmm, ilo kusudi, maana wengi wameingia kwenye ndoa bila huo ufahamu. Na wengi hawataki mashauri. Mm-hmm. Wengi wanakuja kutuambia tunaoana na kuna haraka haraka na nini na nini, bila kuwa wameelewa nini maana ya ndoa. Mm-hmm. Wakikosana kidogo, hisia zikikufa, kila mtu anaenda zake. Anaenda zake. Huyo, mm-hmm, anaenda kushoto, mwingine anaenda kulia, mm-hmm, ama wako mule ndani lakini wanaendelea na mahusiano mengine, mm-hmm, ya nje. Mm-hmm. Na muda si mrefu ile ndoa ama ile familia itaanza kuchana chana. Naam. Yes. Naam, Florence, nikuulize swali ambalo ni la kibinafsi. Wewe, tunasema kwamba ndoa ni makusudio mazuri ya Mungu ya kumsaidia kazi yake, yeah, duniani. Yeah. Je, wewe pengine uliolewa ama umeolewa? Mimi nitasema niko na saidi mbili. Mhm. Niliolewa na nikaacho. Uh-huh. Na tangu pale mwanzo nikiolewa, sikuwahi tarajia hata siku moja nitaachwa. Mm. Yani nilipenda ndoa sana. Maana nilianza kuhudhuria mafundisho ya wanandoa kanisani kwetu nikiwa msichana, chuo, mm-hmm, kikuu. Mm. Wakipanga mikutano ya wanandoa Dar es Salaam, mimi naenda. Na sijaolewa. Maana nilikuwa mtu mzima, ninaenda nasikiliza, alafu nikiwa ninakaa natazama vile nikija kuolewa, mm-hmm, nitakavyombeba mume wangu, nitakavyomheshimu, nitakavyomfanyia, nikizaa watoto wangu namna gani nitakavyowalea. Maana nilikuwa ninaona watu wanafundishwa, alafu ukiangalia vile wanandoa wanakaa, mm-hmm, na wanatembea wale wakukule kanisani, mm-hmm, unasema jamani, ndoa ni tamu. Mm-hmm. Unaona mwenzako vile anacheka na mwenzio, unasema kuna kaaga hivi. Mm-hmm. Na mimi nitaolewa. Mm-hmm. Kwa hivyo nikakaa, nikamaliza chuo kikuu, nikaanza kazi. Nilianza kazi Voi mwaka wa 2012 mwezi wa 4 tarehe 29. Nikafunga ndoa na mimi. Nilipata mchumba huku huku Voi na nikaolewa huku huku Voi.
na nikafunga ndoa kanisani mm-hmm. na nikafurahi sana. Nakumbuka nikienda honeymoon Arusha. Arusha na ilikuwa raha. Ilikuwa raha msarehe. Ilikuwa raha. Nilipokuja nikaanza sasa kufanya practice ya yale mambo nilikuwa nimefundishwa. Kwamba mume haendi kazini bila chai. Kwamba mume wangu hastahili kuvaa nguo haijapigwa nini? Pasi. Kwa hivyo ninafua nguo na mimi napenda sana kufua. Napenda sana nyumba safi. So nahakikisha kwamba nimezipiga pasi. Nilikuwa sijui kufua nguo za wanaume maana nilizaliwa kwenye familia ambayo baba yangu alikuwa na wake wengi. Kwa hivyo hatukuruhusiwa kushika nguo za baba. Kwa hivyo hata nguo za kwanza za kufua za mwanaume zilikuwa za yule baba. Nikamwambia mimi sijui kukunja zinakunjwaje suruali za wanaume. Shati sijui zinakunjwaje na sijui mkipiga pasi naonaga hapa mbele pana line flani hivi. Sijui inawekwaje. Sasa hebu nionyeshe vile inashikwa ili nipige. Akanifundisha kidogo nikashika. Kwa hivyo nahakisha nimezipiga yale mapasi yote pasi ndio asubuhi nikiamka nikishatengeneza chai nina muda wa kwenda kazini pia mimi ninafanya kazi. Na ikawa maisha nikaona maisha yanakuwa mazuri yanakuwa mazuri yanakuwa mazuri yanaendelea yanaendelea. Muda si kidogo nikapata mimba. Nikaanza kulea mimba nikaona tofauti kwamba kumbe mtu akiwa msichana ako tofauti akiwa mke ako tofauti akiwa na mimba ako tofauti. Na tulikuwa na maisha mengine mazuri sana. Lakini kule mbele changamoto ikafanya nini? Ikaanza kuingia. Changamoto ikaanza kubadilisha mambo. Hii jamii ya nje ya sisi ambao tumeoana ikaanza kuingilia nini? Ile ndoa. Ilipoanza kuingilia ndoa hisia zangu hazikukufa. Maana nikiingia kwenye ile ndoa nilikuwa nimeomba Mungu, naenda kukuwakilisha. Naam. Naenda kukuzalia uzao mtakatifu. Ambao utakupa Mungu wewe utukufu. Watoto wangu wakisimama mbele yako wanakuadhimisha wewe. Wanakuinua wewe. Lakini sasa mwenzangu nafikiri hisia zikafanya nini? Zikapigwa kidogo. Maana sikujua alinioa kwa sababu gani? Nikurudishe nyuma kidogo Florence. Yes. Umesema kwamba ulipoolewa, kabla ya kuolewa ulienda mafundisho. Ukiwa msichana. Pengine ukienda mafundisho ulikuwa unajua nani anakuoa ama pengine ukuja kujua baadaye? Ama yeye pia alikuwa anashiriki mafundisho kama hayo? Hakushiriki. Hata hukujua ni nani? Hata sikujua ni nani. Maana nilikuja kukutana na yeye baada ya miaka 7. Kwenye mimi ninaenda hayo mafundisho. Baada ya miaka 7 ndio nilikuja kukutana naye. Na nilifikiri anajua swala la ndoa na maisha ya ndoa. Maana ametoka kwenye familia ambao baba na mama wamekuwa na ndoa moja ya mfano katika jamii anaotoka. Yeah. So niliamini kabisa ameona ndoa ni nini, umuhimu wa familia ni nini, na nikawa hata nampa mfano. Jamani, hakikisha umetunza ndoa yako vizuri na zaidi ya vile baba na mamako walitunza ndoa. Maana nilikuwa ninawaona mpaka nasema hai ongela. Hao wamekaa vizuri mpaka wamezeeka pamoja. Yeah. Na mkiwa honeymoon pale umesema ulipoacha uliachika. Honeymoon mlikuwa mnaongea vitu kama nini? Yaani tukienda honeymoon tulikuwa tunaongea juu ya tutazaa watoto wanakaaje? Tutajenga wapi? Tutanunua gari letu vipi? Tutafanya kazi vipi? Tukirudi Voi tutaenda kuishi wapi? Pale ile nyumba ulikuwa unaishi ni ndogo, tuhame twende nyumba nyingine. Yaani nyumbani tuna nini tunaongeza, nini tunaleta, nini na nini. Yaani unajua ile mipangilio yani ya mwanamke yuko ambaye yuko tayari kukaa nyumbani. Nakumbuka nikimwambia, unajua nitaenda kukunulia coffee table ndio ukija maana umechoka kutoka kazini, nakuwekea chai wapi? Kule unapumzika chumbani, mimi naendelea kufanya shughuli huko ndani. Maana nilitarajia kwamba labda nitakuwa na mdada wa kazi kwa ajili maybe nikija kupata mtoto na nini na nini. Na tukawa tunazungumza mambo mengi mengi sana. Yaani unasikia raha kuolewa. Mpaka nikikaa hivi ninasema, "Ai, ongela Florence, umeolewa." Mpaka najifinya hivi, "Kweli umeolewa?" Na sasa mtafaruku kaanza wapi? Baada umeolewa, shida zimeanza. Ilianzaanzaje mpaka ujikute kwamba umeachwa na unasema uliachika? Nakumbuka siku moja tulienda nyumbani kule nimeolewa. Na hata kabla ya hapo nilianza kuona mawasiliano na wale wadada walikuwa na yeye mwanzo kabla sijafanya nini? Sijaolewa. Na kama mwanamke yoyote ule ukiona mawasiliano kama yale unapatwa na wasiwasi.
na ilikuwa hatujakaa hata miezi mitatu katika ile ndoa. Nikaona mdada mmoja amemwambia unakuja Nairobi lini? Akamwambia nakuja siku fulani na nitalala hoteli fulani. So aliporudi nikamuuliza kwani bado uko na hawa watu? Kaambia hakuna. Na wasichana. Ni rafiki yangu tu na hata hakuna kitu nimefanya. Lakini umeshamwambia kwamba unaenda Nairobi na utakaa hoteli fulani. Njoo nikusalimie. Na kama mwanamke yeyote yule, hakuna mtu ana wivu na mumewe kama mwanamke. Yaani wivu wa mume asikudanganye mtu. Ni uchungu na karibia ule wa kuzaa mwana. Kwa mwanamke ambaye amezaa mtoto kwa natural ile una push. Wacha hawa wa kufanywa CS. Wa CS hajuagi uchungu wa kuzaa, anajuaga uchungu wa kile kidonda maana kinabakiki kikimuuma. Lakini huyu anaumwa kawaida na anasukuma yule mtoto. Unasikia kama nafsi inaumia, moyo unaumia, mifupa inakatika katika. Yaani kila mahali pana uchungu mpaka nywele. Huu ndio uchungu sengine unakaribia huo wakati unasikia mume wako ni kama anataka kuchukuliwa na mtu mwingine. Alafu unaanza kuona vitu ambavyo uoni. Akawa asipo niongelesha naona kama anaongea na nani. Na yule. Yule kaanza kupanda. Yes. Nilikuwa sio mtu wa kufoka. Nikaanza kufoka. Kujaribu kulinda mzee. Nalinda. Uko wapi? Mbona uliniambia utafika saa fulani? Mbona hujafika? Ama umepitia kwa yule dada? Nilikuwa sio mtu wa kupandisha sauti. Nikaanza kupandisha sauti. Nilikuwa akiongea na nyamaza. Maana nilifundishwa mume akiongea na wewe, tulia, nyamaza, msikilize. Nikaanza kufanya nini? Nikaanza akiongea na mimi nafanya nini? Namjibu, akiongea namjibu. Nashindana naye mpaka inafika mahali anasikia kuniweka kofi. Ukiona kama atakudanganya. Yes. Tukiendelea nikaona mwingine amefanya nini? Ametuma ujumbe tena. Sitamsahau anaitwa jina kama la kwangu Mwende. Nikamuuliza, na huyu Mwende ni wa wapi? Ni mimi. Na huyu Mwende wa Mombasa ni wa wapi? Huyu ambaye hata anajua unafanya kazi Voi na unaendelea hivi na ulioa na una mke na anakuuliza mke wako anaendeleaje? Anakutosheleza? Ikaniuma sana. Na mambo tofauti. Alafu hiyo nina mimba. Ikichanganya na haya mengine ya hormonal changes. Yes. Na mambo yanabadilika huku ndani, kuna kitu kinakuwa. Yes. Mimi najilindia huyu na ninalinda kwa ajili ya huyu yuko wapi? Na unajilinda wewe mwenyewe. Yes. Afya. Nasema hapana, mtoto wangu lazima awe na baba yake mwenyewe. Na the more tuligombana kwenye masuala yale, utengano ukaanza kufanya nini? Kuonekana, eh? Ufa ukaanza. Utengano ulianzaje? Pale kitandani. Unakuta akinigusa, maana mwanamke anaendeshwa na hisia. Naam. Hakuna usiki chochote. Hakuna kitu. Lakini bado nasema ndoa yangu haipi. Ninaamka usiku wa manane naidai kwa Bwana. Ndoa yangu haitakufa kwa jina la Yesu. Ndoa yangu haitakufa. Ndoa yangu itasimama. Ndoa yangu haitakufa. Lakini kila siku kuna lidude linalipuka. Na yeye anachukuliaje wakati wote? Yeye ananiambia ni wasiwasi wako tu. Ni wasiwasi wako tu. Ni wasiwasi wako tu. Ni wasiwasi wako tu. Lakini ninaona kuna tofauti. Ya vile mlioana na sasa. Vile tulianza, vile tuliingia, vile alikuwa na communicate na mimi kila mara. Haibo. Ile nimefika kazini, naendelea vizuri, ama niko ninatoka kazini nakuja nyumbani, wewe umefika. Hakuna haipo. Na ilikuwa ni kama muda gani tangu uolewe? Umesema miezi mingapi? Ilikuwa kama miezi mitatu. Peke yake. Yes. Ndio ukaanza kuona nyufa zina. Nikaanza kuona nyufa imeanza kuingia. Na iliingia kutokana na hii message ambayo hawa wadada walifanya nini? Walianza kuandika. So ikawa akienda Nairobi, nina wasiwasi. Maana huyu aliyeambiwa tukutane anatalala Central Park. Yes. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu jamani? Na kesi nikaanza kupeleka nyumbani sasa. Kwa wazazi wake. Kwa wazazi wake. Huyu sijui ananifanyia nini? Huyu ananifanyia nini? Huyu ananifanyia nini? Huyu ananifanyia nini? Akafika mahali
akaanza kuniambia nisiongee na watu wa kule nilitokea, hasa wakali kanisa niliyoshiriki. Mhm. Maana mimi ni mwana Efata, sikushiriki, nilizaliwa Catholic, nililelewa Catholic. Nilipokuja mtu mzima nikiwa university, nikakutana na wale wanafunzi wanaenda wakihubiria watu. Mimi nikabadilisha dini yangu, nikaenda dhehebu lingine. Na nikaendelea hivyo mpaka leo niko huko. Lakini nikaolewa wapi? Anglikana. Sasa nilipoolewa Anglikana, akawa nayo hataki mimi nikiwasiliana na nani? Na wale wa kule. Anaambiwa nyumbani kwao wale, ile kanisa ni la mashetani. Lile kanisa si lizuri. Wale usimruhusu huyo aongee na nani? Na wale. Wale wanamharibu kichwa. Nakumbuka siku moja nikiongea na simu hivi, akaipiga ile simu ikapiga kwa ukuta ikapasuka ikaisha. Ikiwa nyumbani. Nikiongea na mchungaji wa kwetu. Wa Anglikana. Hapana. Alikuwa mchungaji wa Efata. Wakati huo nishatoka Catholic. Sasa nikawa najiuliza, kama wale ile kanisa ni pepo, inamaanisha wewe ulioa pepo? Wewe ulioa shetani? Huyu uliyemuoa ni shetani. So akaanza kuleta excuse kwamba anaenda nje kwa sababu mimi ninashiriki na wasiliana na nani? Na wale wa kanisani kwetu. Wazazi nao wakamwambia hakikisha kwamba huyu hajaongea na nani? Na wale watu wa kule nyumbani kwao, wale wa lile kanisa. Wale watu ni wabaya. Nikamwambia fine basi, sitaongea nao, acha nibakie huko kwenu Anglikana. Nikabakia Anglikana, lakini bado sikuona nini? Sikuona mabadiliko. Tabia ikaendelea ni ile ile ile. Tuka solve case after case. Kafika mahali kitandani tunakaa kama ndugu na dada. Na dada. Hivi ukuta unaendelea kufanya nini? Kunanepa. Kunanepa. Tunaenda kanisani wote, tunatoka, lakini lile pendo limefanya nini? Limekuwa maji, limeisha jamani, limeisha. Pendo limeisha. Nguvu ya kufua na kupiga pasi imebaki kidogo. Na bado wewe ni mjamzito. Nguvu ya kupika iko kidogo. Asa kwa vile pendo lilikuwa linaendelea kuyeyuka, na mimi nina mimba, na nikawa niliolewa nikuwa mwembamba sana, na mimba ikafanya ninenepe. Ikawa sasa watu wengine wakihisi baridi, mimi ninahisi joto. Joto. Chumbani ninataka madirisha yawekwe wazi na mlango wazi. Yeye anataka madirisha yafungwe, maana anahisi nini? Baridi. Mimi namwambia mimi nataka kupigwa na hewa. Inakuwa vita. Tunaanza kusumbuana sasa. Ananiambia nitoke nikalale sebuleni. Mimi mama mwenye mimba nitatoka nje nikalale sebuleni. Haya, akitoka chumbani na mimi namfuata huko huko alikwenda. Yaani tunangangana hivyo mpaka kunakaribia kukucha. Familia ikaenda, na unajua mke hata mkiwa na vurugu kwenye ndoa, mwanamke hanaga akili ya kusema wacha nianze kutembea na mtu mwingine. Yaani ukiona mwanamke ameenda kutembea na mwanamume mwingine, imezidi. Lakini mwanamume huwa ni haraka sana, maana anatafuta comfort. Badala ya tungetengeneza hii yetu tukiwa na comfort, unaanza kwenda nje. Na ufa ukakuwa mkubwa. Mpaka tukaanza kuambiana heri tuachane. Heri tuachane. Kila mtu aende kivyake. Kwa hivyo miezi tisa yako yote ya mimba ilikuwa ni ilikuwa yani, by the way, ilinifanya nikachukia kubeba mimba. Hajawahi jua, labda akiona hii clip siku moja atajua. Atafikiria. Nilichukia kabisa kubeba mimba. Na namwambia Mungu anirehemu sana, maana nilichukia kabisa. Yaani hata nilikuwa nikiona mwanamke ana mimba najiuliza na unawezaje hii? Maana nilipita kwenye mapito magumu sana kwenye ile mimba. Nikisema nashinda kuinama, ananiambia kwani wewe ndio wa kwanza kubeba mimba? Hata mamangu yeye alikuwa akibeba mimba anaenda shambani. Namuuliza wewe ulimuonaje ukiwa tumboni? Ukiwa mdogo ulijuaje alienda na mimba akiwa alienda shambani akiwa na mimba? Yaani yale niliyopitia kwenye mimba na baada ya kuzaa. Yaani nifanya kabisa sikuwa na hamu kabisa ya mtoto mwingine. Hata ninawekwa vikao huko kwao, kwa nini uzae mtoto mwingine? Anasema kwamba mimi niliweka coil, na kweli niliweka coil. Kwa sababu gani? Sikutaka kuzaa mtoto mwingine kwenye yale mazingira niliyojionea. Nilijiambia Florence, kwa namna hii. Mimi nilifikiri mimba raha. Mwanamke, maana nilifundishwa kwamba mke akiwa na mimba anatunzwa na mumewe, anaangaliwa vizuri, anabebwa vizuri. Lakini mimi hapa nimegomboroshwa. Mpaka siku moja, maana sipendi nyumba ina vumbi, kiwa na vumbi ninapiga chafya sana. Nikawa ninaenda napiga deki chumbani. Maana nilikuwa nataka kupiga deki chumbani, nipige sebuleni ndio nitulie nisipige chapa, ilikuwa weekend. Na niko na mimba ya miezi 8.
Nikatoka sebule chumbani nimepiga deki chini na mwambia tafadhali naomba uje unisaidie kupiga deki wapi? Chini ya uvungu. Uh-huh. Akakataa. Nambia jamani njoo unisaidie nashindwa kufanya nini? Ana nilikuwa na limimba likubwa. Uh-huh. Nashindwa kuinama. Akaniambia ah. Nakuja wachana nao hapa nitadeki. Sasa huku sitting nao naona nimemwaga maji nataka kufanya nini? Kufuta. Uh-huh. Nikafuta nikitoka unajua sasa umekasirika. Na mimba lako hapo. Mm-hmm. Kidogo nikija nimesahau kama nimemwaga maji hapa, nikateleza. Wow. Na ilikuwa nimemwaga omo. Mm-hmm. Na sakafu ni ile imewekwa, inaitwa ile oxide ama inaitwa nini? Mm-hmm. Ile ya red. Iko na tiles au oxide. Yeah. Ni ile simiti ile imepanguzwa mpaka inateleza. Yeah, naam. We, besani la maji ile hapa. Na mimi naona ninaanguka, na ninaenda kuanguka na tumbo. Nikasema sitaua mtoto. Ah, nitabaki naye. Ukajirilia nikajirilizi nikaanguka na nini? Mm-hmm. Na mgongo. Nikajisupport nikaingia kwa ile beseni ndani. Nikajisupport spinal cord na mikono. Na ni kama niliumia. Maana leba nilishindwa kusukuma mtoto. Ah. Yes. Sasa hiyo jamaa ameangalia tu. Ameniangalia tu. Ndio akaja kuniinua. Nilisukuma mtoto mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikashindikana, nikashikwa na muscle pull. Nikaanza kukumbukia inaweza kuwa ni ile ilianguka. Mm-hmm. Nilipojifungua nikaenda nyumbani, siwezi bend kuosha mtoto wangu. Nilichukua muda mrefu sana kuweza kuinama hivi hata dakika tano kuosha mtoto na beseni nimeekelea maji kwenye stuli ama kwenye kitanda juu nimetandika kitu. Mm-hmm. Na baada ya muda ule mgongo ukaanza kufanya nini? Kunisumbua. Kunisumbua sana. Spine ikaniuma sana. Uh-huh. Nikawa ninashindwa hata nikasema mimi wala mwingine staki. Akangangana, kwa nini atuzai mtoto mwingine? Mimi nimebana pale. Hakumbuki alivyokuendesha. Hakumbuki? Uh-huh. Hakumbuki. Nikapelekwa kikao nyumbani kwamba nakataa kuzaa mtoto mwingine, nimeweka coil. Nikanyamaza. Nikamwambia nimetoa na sikuwa nimetoa. Iko pale pale. Nikamwambia Florence, yale mlionionyesha si zai mwingine. Akaja siku moja akajisahau, nikamwambia basi uzae mtoto mwingine. Akanijibu akaniambia mimi sio dume la mbegu. Tafuta mwanamume mwingine afanye nini? Akuzalishe. Na sasa hayo yote ulikuwa unafahamisha upande wako wako? Kwao ulikuwa unafahamisha? Eh, nilikuwa nasema kwao lakini kwetu sikusema. Ulinyamaza kabisa. Nilinyamaza kimya. Babako, mamako hawakujua. Hakuna. Na ndugu zako. Alipoanza kufikia stage ya kuanza kunitesa na kunipiga, ndio nilifikia mahali nikamwambia nitaambia babangu. Lakini usiku ninamwambia babangu, maana alikuwa sickling, alishikwa na akashikwa na diabetes, baba akafariki. Kwa hivyo sikuweza kufanya nini? Sikuweza kwenda nyumbani kwenda kumweleza. Sasa baada ya baba kufariki, hapo ndio niliona kala zote kutoka kwake na kwao. Akinikosea nikamwambia nitasema nyumbani, ananiuliza utaenda kusema kwa nani? Maana najua ni mama amebaki, baba afanye nini? Hayupo. Na by the way, age difference inaweza kuwa ili affect hayo mambo yote ya kutoelewana. Sidhani. Maana yeye alikuwa 4 years older than me. Aha. Yeah. Uh-huh. Yeah, alikuwa 4 years older than me. Uh-huh. Sidhani kama ilikuwa age difference. Na niliolewa nimekomaa. Maana niliturn 30 nikiwa kwake after marriage. Ah, ulikuwa mtu mature kabisa. Yes, I was very mature and he was very mature. Mm-hmm. Yeah. Na hayo yote yameendelea, umejifungua sasa? Sasa hiyo nimejifungua mtoto wangu. Mm-hmm. Nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, bado nang'ang'ana na huo ule mgongo na kunywa dawa tu. Mwezi wa tatu akaja siku moja amekaa nyumbani. Alikuwa sasa hiyo amehamishwa kazi Voi, akaenda kufanya kazi Kilifi County. Akaniambia Florence, hebu njoo tuongee. Kaambia sawa. Nikaingia chumbani na mwanangu. Akaniambia naomba nikwambie kitu. Ngambia yeye sawa. Akaniambia sikiliza. You are too fat and unpresentable on bed. Yaani wewe ni mnene sana, hata upendezi kitandani. Ah, on the face. Face vile tumeangaliana hivi. We. Nilisikia kijasho kimepita hapa hivi, kikashuka mgongoni. After umejifungua miezi kadhaa. Miezi mitatu sasa. Peke yake. Yes. Na mwili ni mkubwa, na bado nilipokuwa na mimba nilifura mwili sana. Kwa hivyo yule mwili bado uko. Hakuachia hapo. Akaniambia kazi yako ni kula na kujaza choo yangu. Nikajiuliza kwa moyo wangu, kula na kujaza choo? Mimi mwenyewe ndo nalipa kodi.
mimi mwenyewe nanunua chakula. Kwa hivyo kama nala nala cha kwangu, choo ninachoenda cha kwangu, maana kodi nalipaga mimi. Naam. Eh. Nikakuwa mkatili hapo sasa. Kaambia kodi nalipa mimi, choo changu. Chakula nanunua pia, si kwamba unanunua peke yako. Kwa hivyo kuna sehemu yangu pale. Na unamwambia on the face pia kwamba no, nawaza kwa mawazo. Oh, wawaza wewe kwa akili. Nilishindwa kumjibu. Nilikuwa nimeshikilia mtoto hivi nikazubaa. Akashuka akachukua bagi lake, tukao tunakaa kwa nyumba ya ghorofa. Akashuka staircase, hata hakuniambia kwa heri. Huyo akaondoka akaingia gari akaenda. Sitawahi sahau, nilitoa nguo. Maana mtoto wangu alikuwa mdogo, nikamlaza tu. Nikaenda kwa kioo cha kabati ya nguo. Nilijiangalia, nikajiangalia, nikaja Florence. Ukajiangalia kwa kioo vizuri. Niligeuka nyuma hivi, nikageuka hivi, nikajigeuza hivi, nikasema too fat and unpresentable on bed. Mnene sana mpaka upendezi kitandani. Kazi yako ni kula na kuzaja kujaza choo ya mtu Florence. Maneno yakaanza kurudia. Maneno sasa yakaanza kujisrecycle. Saa zile sikumjibu kitu. Hata alipoenda sikumuuliza kitu. Alirudi hiyo weekend. Hakurudi the same week. Alijua amekosea. Akavuka hiyo akarudi ile inayofuata. Alipokuja akaniambia nimefika, nikamwambia sawa. Nina nguvu ya kupika? Nisije nikajaza choo. Cha mtu. Cha mtu. Nina nguvu ya kufanya kitu? Hamna, nikamwambia sisikii vizuri. Akapika. Alipomaliza kupika nikapita nikapakua nikala. Na anasema usile unaona sana. Alipika ugali na ndunda na nyama. Ukazipapia ukaingia. Nikazipakua nikala Florence bwana mimi msichana wa Kikamba. Nikala. Kuingia kitandani. Atanigusaje? Alinigusa hivi. Hata ikumaliza dakika tano. Yale maneno yakaja tena kwenye ufahamu wangu. You are too fat and unpresentable on the bed. On the bed. So, wewe ni mnene sana upendezi kitandani. Alikuwa anakuguza akitaka. Tendo la ndoa. Likashindikana. Yale maneno yakaja, yakajirudia, nilimsukuma hivi. Nikamwambia, uliniambia mimi ni mnene sana, hata sipendezi kitandani. Wataka nini kwangu? Nikamsukuma huko na mimi nikalala. Na hapo ndio mwanzo wa ndoa kuisha. Yes. Hapo sasa. Yes. Akaona humtaki. Simtaki. Kulingana na yeye. Akajaribu kuniambia jambo kidogo kama hilo ndio limekuumiza. Nikamwambia nenda urekodi hiyo statement. Uisikilize. Alafu uisikilize wewe mwenyewe. Kama mimi ningekwambia wewe ni mnene sana hata upendezi penisi yako inashindwa kufanya kazi kwangu, ungesikiaje? Wewe ungesikiaje kama mwanaume? Ni kweli. Ungesikia umenyongonyea. Kwa hivyo alikosa feelings za anaongelesha nani? Nafikiri hakuelewa. Ndio maana nikakwambia, ukikosa kujua kusudi la ndoa ni nini? Come on. If today I was to get married again Florence. I need a man who knows what marriage is. Yaani yes. Nahitaji mwanaume ambaye anajua ndoa ni nini. Ambaye ata expect anything. Na kusudi la ndoa ni nini? Kwamba changamoto ikija hatuachani, tunabembea sote. Mazuri yakija, mema yakija, tunafurahia sote. Kukiwa na changamoto ambayo inataka kutuvuruga, tunakumbatiana na kubanana pale kama group. Kwamba naitwa stock na unaitwa utoki. Ukijaribu kutoka hivyo unanibandika mgongoni, tunaenda na wewe. Ama nakubandika mgongoni, tunaenda sote. Kwamba hapa naitwa stoki na siachi ndoa. Lakini ukipata mtu ambaye haelewi kusudi la ndoa ni nini, atakuacha na haoni shida ni nini, na ataingia kwa ndoa nyingine na nyingine, na atabaki mzunguraji katika shamba linaitwa ndoa. Maana mwanamume akiachana na mke wa kwanza anabaki kuzurura. Hautakai ukae hivi utulie. Utakuwa na wake wengi, nyumba nyingi, utapata wengine wa kukukula hela, wengine wa kukuvuruga, lakini mwisho utakufa kifo kibaya. Kibaya. Maana huna mtu wa kukutunza. Na wahitaji wapita njia akina vimadawa hawawezi tunza mwanamume katika uzee wake. Lakini mke anaweza kukuvumilia. Kukutunza hata miaka ikisonga. Maana mke akizeeka nguvu ya mume saa ile inaisha, mke huwa nguvu yake inawishwa. Maana saa zile hakuna hedhi. Hakuna damu inapoteza. Kwa hivyo mwili wako umefanya nini? Nguvu imerudiana. Hazai chochote. Ile damu tunapoteza karibu lita 5 kule leba haiko tena. Yale maji yanamwagika kule leba hayako tena. Ndio maana unakuta mzee anazeeka anaishiwa na nguvu, lakini mama yuko pale. Yuko na nguvu. Ana nguvu kweli.
unahitaji yule mke akutunze, akuangalie, mzeeke pamoja. Naambia mtoto kama tendo la ndoa litakuwa mnafanya chochote, gusa ekelea mkono hapo. Na mimi niekelee mkono hapo mpaka kukucha. Usiku ukwishe. Huo ni wa kwangu. Lakini bila kusudi la ndoa kulielewa, utamwacha mkeo na utaenda. Sasa mumeachana, uchungu ilikupanda sana? Yes. Ulipitia machungu kama gani? Sasa hapo tumesha, nimeshaambiwa hivyo. Ni mimi ni mnene, nikapelekwa kazi Baringo. Baringo alikuwa akija akitaka tendo la ndoa na alifanya lakini la maumivu. Maana nataka tu kumfurahisha, si ametoka mbali. Kuja kaunti, amepita kaunti nyingi sana ndio afike Baringo kaunti. Lakini ilikuwa ni kumfurahisha tu, lakini hapa mwili ulishaisha kazi. Petroli iliisha. Hata ukiwasha kiberiti hivi. Akipandi chochote. Sasa ingine nakuwa mkavu sana, maana hakuna kitu. Maana tendo la ndoa linahitaji huku ndani kuwe na amani sana. Na hapo sasa ndio nikaja wakati mmoja mwanangu akawa mgonjwa, nikaacha kazi. Nikasema acha niende nikaangalie ndoa kama naweza kukusanya. Nikaacha kazi, nikaenda kutunza ndoa. Nikaenda kukaa Kilifi. Pale sasa ndio niliona kala zote sasa. Nilikuwa ninaona orange ikakuwa red. Red. Vizuri sasa. Hapo ndio naona sasa msimu mmoja nimeshika simu yake na nikaona message imeingia. Lile neno lililotamkwa na lililoandikwa kwenye ile message siwezi kulisema kwenye runinga. Kwenye runinga. Ni la wale wapita njia. Ni wale wapita njia. Maana alimuuliza ulimerudi? Ninakutamani sana. Lakini akalisema kwenye neno ambalo linatamkwa pale. Neno lenyewe halisia la kutamka la kutamani mwanamke katika tendo la ndoa. Naam. Na unakuja lini? Nikasema huyu ambaye anajua alisafiri na ni kweli alikuwa amesafiri na amerudi hiyo siku. Nilipomuuliza akasema ah, nafikiri mtu amekosea. Sasa hiyo mimi naishi Kilifi, yeye anafanya kazi Bamba. Anakuja kila Friday. So akija, nilipoona hizo message tena, hata akija tamuona amekuja ameshuka na bike hapo pale, nimeketi hivi sinuki. Ataingia, aoge, atoke, akaangalie mpira, arudi apate nimepika, nimwekee chakula ale, nimenyamaza kimya. Sina nguvu, maana ninaona zile message zimefanya nini, zimeanza. Atukukaa sana muda. 2016 akachukua transfer, akapata kazi Voi. Akaja Voi. Na huo ndio nafikiri muda around mwezi wa 8 hivi. Nafikiri ilikuja ikaisha, sasa ikaisha kabisa. Ndio mkaachana kabisa? Mkaachana kabisa. Mimi akaniacha Kilifi, nikapata kazi, nikarudi kazini. Nikaanza kufanya na shirika moja kule Kilifi. Na mwisho wa mwezi nikamwambia nyumba inatakikana kodi. Nakumbuka akiniambia maneno kwa simu na akaandika kwamba tafuta wanaume wafanye nini? Wakulipie kodi. Sio niambia una wanaume wengi wanaweza kukulipia kodi. Tafuta wanaume wakulipie kodi. Ni kweli ulikuwa umemwambia hivyo? Inaweza kuwa nilimwambia hivyo kwa sababu ya hasira, ila sikumbuki yale maneno kama niliyasema. Ni kweli. Yeah. So nikaenda kwa tenant, kwa wale watu wa nyumba, wale agent. Sasa hiyo ndio alipokuja, maana anaona ile nyumba ijalipwa. Akaniambia Florence, kwa nini wewe unaendelea kuishi hapa? Sisi tuliambiwa na fulani kwamba aliacha mpangaji mwingine. Kwamba nimehama na familia yangu, nimeenda Voi, lakini nimeacha mpangaji mwingine. Nilimwambia tu jamani, nyumba zina mengi. Nyumba zina mengi. Na kweli sikulipiwa kodi. Nikajilipia kodi, nikakaa huo mwaka Desemba, nikapata transfer, nikakuja kufanya kazi na hilo shirika huko Voi. Nilipokuja nikamwambia jamani, bado sijachoka. Nataka kwenda wapi? Nataka kwenda sorry. Bado sijachoka. Nataka kwenda kutengeneza ile ndoa. Nikamwambia nimerudi Voi, njoo. Samahani. Nimerudi Voi, njoo. Njoo tu tuendelee maisha tena. Mimi bado nikaanza kumtafuta. Mapenzi bado hayajaenda yote. Kuna kakiti kalikuwa kamebakia. Lile agano la ndoa. Mwanako. Lile agano la ndoa. Ukimwona amepita hivi na mwanamke mwingine, unasikia moyo unafanya bubu. Agano la ndoa lina nguvu. Nikamwambia njoo. Njoo sasa tukae. Mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu nikamwambia ah, na landlord anataka rent, nipe pesa tukalipe. Akaniambia bado hajalipwa. Lakini huko ndani kwangu ninasikia amelipwa kama anadanganya. Sikuongea.
huo mwezi nilienda kazini kurudi, nikapata amekusanya vitu vyake, amechukua mitungi ya maji ile nilimpata nayo, amechukua vitu, amechukua nini, ameondoka. Na nakumbuka kabla nikuje Voi nilikuja kumsalimia huku. Nikasema naja Voi, nikaja kufanya interview fulani ya kazi fulani. Nilipokuja nikamtafuta, nikamwambia nimekuja Voi na nimekuja na mtoto kukusalimia. Tukaenda kukaa kwa pale alikuwa. Yaani bado ninaamini kwamba ndio itafanya nini? Itatengenezeka. Akaenda kuoga. Alipooga nikaona simu yake ni zile simu message ikija inafanya nini? Ameambia mtu usipige simu mama Abigail yuko wapi? Yuko area, na amemwambia kwa lugha ya Kitaita. Sasa mimi nikaikopi ile message nikatumia mtu kwa simu. Hii inamaanisha nini? Akaniambia inamaanisha hivi na hivi. Nikasema wa. So hao wadada bado wapo. Nikaangalia nikaona message zingine hivyo hivyo. Nikasema we. Kwa hivyo ulikuwa na bahati ya kushika simu yake unapokuwa kwa pamoja. Yeah, alikuwa mimi nilikuwa simfichi simu na yeye alikuwa akatai na simu. Oh. Yeah. Maana tulikuwa tumekubaliana kwamba tusifichane kwenye simu kwenye mawasiliano yetu. Sasa ninakuficha nini? Lakini yeye alikuwa na tabia usiku nikilala anachukua simu yangu anaenda kuiangalia messages. Mimi nilikuwa siiki password yoyote. Ngona mwachia naangalia. Sasa nilipoanza kuona ukora umezidi, na mimi nikasema na mimi naweka password yangu basi sasa ufikirie kwamba na mimi kuna kitu nafanya nini? Unafanya. Nafanya. Na hakuna. Mimi sikuwahi waza mwanaume mwingine nikiwa naye. Sikuwahi tembea nje. Sikuwahi kwenda kinyume na yeye. Yaani sikuwahi. Sikuwahi. Yaani mbingu ni shahidi na yeye ni shahidi. Yes. Alipoondoka wakati huo sasa tumekaa muda kidogo ndio aliondoka na akaondoka kabisa. 2016. Nikaja nikamtafuta 2017, akakaa miezi miwili akaondoka. Nikakaa tena nikamwambia twende tukaongee tena. Nikamtafuta tena tukaenda Vakani. Bado mimi lengo langu ni kurudisha ndoa pamoja. Jamani situtengeneze hii ndoa irudi. Kwani shida iko wapi? Kwani nilikukosea nini? Si unisamee. Hicho ambacho nilikosa ambacho uwezi nisamee ni nini? Hapo ndio aliniuliza Florence. Ukiachwa si uachike. Mtu akiacha anaachikanga, achika. Achika sasa. Florence nikaachika. Na hapo ndio nilielewa kabisa hapa imefika mwisho. Na hayo maana niko pale na anaongea na mimi lakini huko ana chat na nani? Na si. Unaona kama kuna kitu kinaendelea na chat na mtu fulani. Nikanyambia Florence, cha kufia nini? Sasa hivi unasikia moyo unainuka, moyo uko juu juu. Bado unahitaji ndoa irudi lakini. Unasikia tumbo linakata kama la leba. Wa. Nikiambiwa Florence achika. Mbona ukiacha uachike? Nasikia tumbo linafanya wa. Nasema jamani nitakuwa mgeni wa nani? Watu watasema nini? Na ndoa ikiharibika siku zote wanawake ndio fanye nini? Ulaumiwa. Nililaumiwa sana. Kwamba wewe umeharibu ndoa. Watu wa kule nilikoolewa wakasema alienda nje ya ndoa. Wanataka kuficha mtoto wao. Yes. Niliharibu ndoa. Alikuwa hataki kusikiliza. Huyu mwanamke ni mbaya. Na hivyo hatukai pamoja lakini nyumbani kwao naenda. Napeleka mtoto wangu akasalimie. Nikilala kule halali pale. Anarudi Voi kuja kufanya nini? Kulala. Hawezi lala na mimi kwa sababu gani? Tayari ameanza kutembea na wanawake wengine na mimi niko peke yangu sasa. Na asikudanganye mtu. Ukiona mwanamke ameamua kwenda na kwenda kabisa. Amefika mwisho. Amepambana. Kama ni kutaka ndoa ipone. Nilitamani sana. Hakuna magoti sijapiga. Paka yakachunjuka. Hakuna magoti sijampigia magoti nikamwambia jamani niambie ni nini? Mmoja aliamua kuniambia sikiliza. Unanifulia vizuri, unanipigia vizuri, wewe ni msafi, unaweka mazingira vizuri lakini sijui ni nini, siwezi kaa na wewe. Haya. Nasema okay. Na alipokuambia achika, ukaachika lakini kwa uchungu. Niliachika kwa uchungu maana sengi ilikuwa inakaa hivi. Ninawaza. Kwanza nisione mwanamke amepita na mmewe. Moyo huko unatamani, unalia. Sasa hiyo safari imekuaje kwa sababu umeachika sasa? Sasa nimeachwa na umekubali? Na nime sijakubali kabisa. Safari bado ni gumu. Nimeachika. Na nimeelewa kabisa kwamba huyu mwanaume hatarudi tena. Na yuko tayari kuponya hii ndoa. Na yuko tayari kurudi kwenye hii familia. Nimeanza safari ngumu. I'm a public figure. Yes.
kwa sababu ya shule. Jamani, nimeenda nikifundisha watu kwamba ndoa inatunzwa. Ndoa ni ya maana. Ndoa ina nguvu. Ndoa ni kusudi la Mungu. Lakini yangu imefanya nini? Imeporomoka. Mhm. Sasa unashindwa utabalance vipi? Nakumbuka hiyo siku imefika mwisho sasa, nikapigiwa simu na kanisa moja hapa Voi. Hello Florence. Jamani, tunakuhitaji dada. Tuna kempi ya wanandoa. Mhm. Njoo ufanye nini? Wazungumzie. Fundisha wanandoa. Mm-hmm. Nilimaliza kuweka simu, nikapiga magoti kwa chumba changu, nikalia kwa nguvu. Na hawajui unapitia nini baba. Hawajui, ngambia Mungu. Sasa mimi nitaenda kuambia nini? Mhm. Naenda kuwaeleza nini ya kwangu yenyewe ni hii, nimejaribu imekataa. Mhm. Na Mungu wewe nisaidi. I tried my best. I did all what I can. Nilifanya kile ningeweza ndoa iponi. Mume amenikataa na ameniambia kabisa, Florence, siwezi ishi na wewe. Anakuambia achika bwana. Florence, achika. Mbona ukiacha uachiki? Achika bwana. Nakumbuka kama mtu ananiongelea, unaona vile unamaliza kulia alafu unabebwa na usingizi. Nikalala. Nikasikia kama mtu ananiongelea kwenye dirisha. Akaniambia, Florence, kuna tofauti ya wewe ya mtoto wa mlei, ya mke, ya dada ya mtu, na kuna wewe kama mtoto wangu mimi, Mungu niliyekuumba na sura na mfano wangu. Sasa hicho walichokuambia, nenda kawafundishe juu ya namna ya kutunza ndoa zao, namna ya kuponya ndoa zao. Utaenda kuambia hivi, moyo wenye maumivu hauwezi kaa na ndoa, moyo wenye uchungu hauwezi tengeneza nini, ndoa. Usikatae, nenda kawafundisha, maana huendi kuwafundisha wewe, mimi ndio ufundisha. Nilishtuka, nikaamka, nikaoga, nikapiga simu, nikamwambia naja. Maana nilikuwa nina type message niwaambie nini, sikuji kufundisha swala la ndoa. Na nikaenda na nikafundisha. Kuna zingine wangeona nimeweka poster ninaenda kufundisha wanandoa, na hasa kwanza makanisa mengi ya Anglikana. Na si kwamba nasema makanisa ya Anglikana yalinikosea bana, nayapenda sana, nimefanya kazi nyingi sana na wao. Lakini wale wa kule nyumbani wanapigia wale wachungaji wanaowajua, wanamwambia huyo msimuite aje kufundisha swala la familia, alikataa mumewe. Mimi sikukataa mke, mume wangu. Alinikataa mwenyewe. Sikukataa mume wangu, alinikataa mwenyewe. Na, so, ikawa ni uchungu mwingi sana. Safari ikawa ngumu. Safari ikawa ya kilio. Safari ikawa ya majonzi. Saa ingine ninazidiwa, napiga simu. Namuuliza, uliamua kabisa kwamba utaki hii ndoa? Uliamua kabisa utaki kuponya hii ndoa? Nalia kwenye simu. Ananiambia, wewe na wewe uchokagi. Kwa kulia. Si uendelee na maisha yako, nini kinakusumbua? Endelea. Nitalia mpaka nikatae chakula. Nikaendelea hivyo nika sink into depression. Kuacho. Kuna uchungu. Na unaachwa usipokuwa tayari. Uko tayari? Nikikumbuka hivi, usingizi unakatika ga kama mwanafunzi ana prepare KCSE. Usingizi unapotea wote. Nililia sana. Nika sink into depression, nikakaa, nikawa sasa ni silali, na kesha usiku naangalia movie. Ikifika asubuhi nikimpeleka mwanangu shule ndio ninalala. Mtoto akiniuliza baba yuko wapi, namwambia babako alienda kusoma. Kwani baba afungagi shule? Kwani wao hawana holiday? Kwani baba anasoma mpaka lini? Uchungu inaendelea kuongezeka. Akiniuliza hivyo, naenda chumbani. Nikafika mahali kama sasa nashinda kujizuia yale maumivu. Nakumbuka siku moja alinipata chumbani mwanangu, akaniambia, "Mami, kwani you are crying?" Nikamwambia, "Sija notice machozi yanafanya nini? Yanatoka." Niliyapangusa hivi. Nikamwambia, "I'm sorry mom." Unamkumbuka baba? Sasa ni kama kameanza kuelewa mambo. Unamkumbuka baba, mama ndio unalia? Nikamwambia, "Hapana." Nakumbuka mwanangu aliniambia hivi, "Mommy, never give up." Never give up. Nilisikia kama nimewekwa kwa maji baridi, nikamwagiliwa ya vuguvugu, nikatiwa nguvu. Nikasimama nikaenda jikoni nikapika chai, nikanywa. Nikampikia uji akanywa, na nikajiambia, "Florence, from today I have to work on myself.
Nikaenda nikaketi kwa kiti, nikakaa hivi nikamuuliza, nikajiuliza huko ndani, ni nini ninaweza kufanya nikabadilisha maisha yangu na nikatokana na uchungu. Nikasema I'll start a counseling center called Glory Counseling Center and I'll be the first patient. Mhm. Ujikansoe mwenyewe kwanza. Nika register for counseling classes. Mm-hmm. Ya kwenda kufanywa therapy. Mhm. Ninaenda day 1 nalia, simwambii counselor kitu. Mhm. Na nimelipa hela 20,000. Mhm. For a 2-week program. Eh. Naenda tena nalia, utafikiri naomboleza kifo. Asikudanganye mtu, kupoteza ndoa ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni uchungu mwingi sana. Ni uchungu mwingi sana. Na sasa imefika wapi mpaka ukasema sasa mimi niko free sasa? Nikaenda nikanani nikamaliza counseling, nikaanza kupona, nikajikubali. Hapo ndio hata niliweza kusema kwa mara ya kwanza, jamani mimi mwenzenu we. Mimi sio Mrs. So and So tena. I am now a single lady. Sija mwenzangu tuliachana, ana maisha yake na mimi nina maisha ya kwangu. Na ninaendelea. Japo imekuwa ngumu sana kudeti mtu kwa hiyo sababu nimekaa miaka mingi sana. Na hata nikajaribu kudeti tena lakini nikaona nitamuumiza huyu ninayemdeti. Ilikuwa mwaka gani hiyo ulianza kusema sasa hapa? Nilianza 2022. Yeah, nikasema yeah, I can date now. So I started again. Lakini nikawa bado ninaogopa kujiweka kwenye makubaliano mengine kwa sababu huku nina cheti ambacho sijakitoa kotini. Kotini, naam. I'm legally married ama niko kwa kisheria nimeolewa na huyu mtu. Na mimi nataka kuingia kwenye mahusiano mengine. Alafu nikimwangalia tabia za huyu mwingine zinafanana. Na yule wa kwanza. Yaani za wapitajia ni wengi. Wengi sana. Anakuwa simu wazi, anakuwa muongo muongo, anakuwa mjanja, anakuwa mtu ambaye haeleweki. Anakwambia unajua mimi wanawake huwa wanikatai. Mimi ndio nakataa wanawake. Nikajua huyu. Nilianza counseling session nikiwa kwa dating. Nikaenda therapy. Nikamwambia counselor, hivi I've dated someone lakini nataka kuachana naye. Na mulidate muda gani naye sasa? Kama miezi 6 hivi kuelekea mwaka. Karibia mwaka hujakaribia kuisha, nikaanza kuona mabadiliko. Alikuwa hajaoa yeye. Alikuwa na mke mwanzoni, wakadivorce, wakaachana. Na mimi nilikuwa tayari kuja kuolewa. Lakini yeye alipeleka, alikuwa na spidi nyingi. Alikuwa anataka mambo mengine. Alikuwa anataka yani kuoana kwa haraka haraka haraka. Na mimi sitaki kwenda kukaa kwenye ile nyumba aliyekaa mkeo wa kwanza. Naam. Kama utanioa, tutafute maisha ya tofauti. Lakini wewe hutaki. Haya, kama tutakaa pamoja, hebu nipe muda. Nina hili la kumalizana nalo. Nina divorce hapa ya kumalizana nayo. Na kama unataka nimalizane na hii divorce, nisaidie. Nikaanza kuona yeye nia yake kubwa ni kile nilicho nacho. Yaani the financial support ninaweza kumpatia. Nikaanza kuona anataka kunitumia kwenye hilo eneo. Kwamba anataka nimsupport kwenye mambo yake lakini yeye hataki ni anisupport. Nikaanza kuona anaongea vibaya juu ya mwanangu. Na mimi mwanangu na babake sijawahi watenganisha. They are best of friends. Yes. Na anapenda sana mtoto wake. So nikaanza kuona huyo tukiingiana na yeye nikae na yeye kama ameanza kuleta picha hii mbaya kwa mwanangu saa hii. Na je nikioana naye atakuwaje? Anaweza mtesa mwanangu kisaikolojia akakuwa shida. So mimi nikaenda counseling, nikafanya therapy session zangu nafikiri zilikuwa zimeandaliwa 10. Nikajitoa kabisa, nikajiandaa kabisa. Siku anakuja ananiambia Florence naona tumesumbuana sana. Tunaweza kupeana muda kidogo wa kukaa mbalimbali. Nikamwambia kaka, hata usiwe na shida. Kitu cha kwanza ninajua una mahusiano mengine. Cha pili wewe huwezi tulia na mwanamke mmoja. Cha tatu wewe unapenda kutumia wanawake sana na kuwatumia kwa ajili ya faida yako. Na cha nne mimi niko tayari. Na nikajifanya kweli nalia nikalia. Jamani anaenda nalia. Kumbe unajua unafanya nini? Nalia. Jamani nililia, jamani Florence, Mungu nisamee. Nililia jamani hayo machozi lakini hayakuwa ya kweli.
Nikalia jamani, nikalia. Hata nikaenda kwa mchungaji wake nikamwambia, jamani huyu ameniacha, nikalia. Nikasikia maumivu. Huyu ni wa pili. Nikasikia maumivu jamani, naachwa na mtu wa pili jamani. Jamani kwani mimi nina shida gani Florence nane? Niliposhuka hiyo stairs, kama nilikuwa tunaongelea mahali kwa gorofa hivi. Niliposhuka hiyo stairs, nijiambia Florence, hilo vazi vua huko. Kaa hivyo. Nafikiri mpaka walio wanashangaaga. Mwanamke gani huyu ameachwa? Sijaenda kumuuliza kwa nini uliniacha? Mbona ulifanya hivyo? Mbona tusije tutengeneze? Mbona isikueje? Akakuja huku boya akasema, hata nimemwacha yule mwanamke sina haja naye tena, sijui nini nini. Mimi nikasema mimi am moving on with my life very well. Why? Yes, yeah. Ilikuwa nishajiandaa vizuri, nikaenda counseling, nika overcome mimi nilikuwa nataka kumalizana nacho na nikaendelea. Na nafikiri atafikiri mimi ni mwanamke mkatili na mbaya na nini, lakini siko hivyo. Niliangalia nikaona sina future na yeye. Nikasema sitaki another divorce. Niwe nimemalizana na divorce ya kwanza, alafu hii tuingiane naye, alafu anakaa ni wale wanaume hawaji kutulia na mwanamke mmoja, niingiane tena, nijipate tena nimeachwa ama nimeanza yale maumivu. Alafu nikawa naogopa yale maumivu niliyokutana nayo kwenye ile ndoa ya kwanza. Unasikia kama unafanya nini? Unashtuliwa. Ukiona katabia hivi, unakumbukia kile ulichofanya nini? Unakutana nacho. Nikasema hapana. Sitaingia kwenye. Yes, ukiona tu hivi unashtuka. Nikaanza kuona zile flags, zile bendera mbendera zile ziliziona kule. Nikasema sitawezana na ile. Nikasema sitakuwa na divorce ngapi? Mbili. Kabla niingie jamii tofauti. Kabla niingie kwenye hii jamii ya hawa, wacha nifanye nini? Niji excuse. Na wala yani ninatembeaga kifua mbele. Wala sina mashaka wala wasiwasi. Sasa uliamua sasa. Sasa hii ninajiandaa. Nimalizane na kile ninafanya, kama ni legal documents za zile zingine ziishe. And akija mwanamume mwenye akili yake vizuri, anajifahamu anataka nini, anapenda ndoa, anadhamini ndoa, ana hofu ya Mungu na anaweza kunikubali mimi Florence kama mimi vile ulivyo, vile nilivyo, anapenda ile kazi ninaifanya. Mimi nakutana na watu wengi sana, wanaume, wanawake wa kila design. Mimi ni mwanamke napenda sana uaminifu. Mimi si mkora. Yaani kama kuna kitu hakinisumbui ni huu mwili. Nikishaamua nimeolewa ni kukaa na yule mume na sinaga ukora ukora na kutanga tanga nje. Nataka mtu ambaye atanielewa vile nilivyo. Atanipa nafasi yangu kukaa na jamii, kuongea na jamii. Ananipa nafasi yangu ya kujikuza kama, maana niliona anakuwa na wivu fulani. Anaona kana kwamba huyu mwanamke anaenda juu sana na ananishinda pengine kipesa na akaanza kuataki elimu yangu, najifanya kwa vile umesoma, wanawake wamesoma ni wakatili, wanawake wamesoma wana malingo. Nikasema come on. Sasa wewe utaki wasome? Mabinti zako hawatasoma. Nikasema huyu hawezi nisaidia. Maana mimi nataka kuwa profesa. Utaweza kuvumiliana naye kwa nyumba? Akili ya mwanamke aliyesoma na mwanamke hajasoma haifanani. Hatufikiri the same. Tunawaza tofauti. Na mimi ninajielewa, nikiingia kwenye nyumba mimi ni mke. Nikiingia kazini mimi niko kazini. Ukinipata kwenye mazingira ya kazi, utaona kitu tofauti kabisa, mpaka ukiangalia unasema we, huyu ni mke wangu? Ni huyo. Lakini nikiwa nyumbani, mimi ni mama Abigail, mimi ni mke wa mtu so and so labda. Yaani niko vitu viwili tofauti. Ukinipata kanisani, utafikiri mchungaji kando. Yaani mimi niko. Niko pale nihubiri injili. Kwa hivyo haya maisha nina namna imenisaidia, ninaweza kuyabadilisha, badilisha yote. Kwa hivyo mimi si date mtu sasa hivi. Uko free lakini. Yaani niko mimi sasa hivi niko single headed. Single and searching? Not available. Single, not available. Not searching, but waiting upon the Lord. Okay. Mwanamke ndiye utafutwa. Sio mwanamke utafuta mwanaume. Mimi sijawahi tafuta mwanaume. Okay, na tumalize na hili la kuulizana. Umesema open, unatafuta. Na je, pengine unahisi kama lini tuseme? Sababu miaka bado inasonga. Miaka inasonga hapa, najitaga sweet girl. Florence, sweet girl. The sweet girl. Ndio mimi hapa. Jamani, ninatamani mwakani muda kama huu. Na mimi niwe labda ninafunga ndoa. Nina harusi nimeitangaza. Na ninaamini kwamba watakuja wengi kuja kushuhudia, hivi ni kweli anaolewa. Na kweli watu bado. Na mimi ni mke mzuri. Na kweli bado. Mimi ni mke mwema. Wanakuja lakini ninawachuja kweli. Appointment zinakuja, inbox yangu huwa inajaa hivi mpaka nasema hawa watu ni vipi? Lakini ninawachuja kama kichujio. Kwa sababu kibaya kina mwenyewe, ingawa chanuka shombo. Ni kweli. Kwamba wewe ni mbaya kwa yule.
kwa mwingine anaona kama wewe ni dhamani. Ninaamini kabisa kuna mwanamume chini ya jua amekuwa akiomba kupata mwanamke kama mimi, mwenye akili, anapenda kucheka, mwenye pendo, mwenye heshima, anapenda ndoa, anapenda kushauri watu. Maana nikiwa kule nyumbani saa nyingine najisahau, naanza kushauri. Ila si haistahili, lakini si unajua tu mama ni mama. Yeah, so mimi ninaamini kwamba nitawaitia harusi karibuni. Yule nikiona yule anafaa nitamuita, lakini mimi bado ni Florence the CEO Glory Castling Center boy. Karibuni tutafungua branch zingine kwenye sub county zingine. Naam, asante sana Florence kwa mengi ambayo umezungumza na mtazamaji wetu. Ni kwamba ndoa ni kila kitu na Mungu alianzisha ndoa. Lakini kutokana na Florence vile anasema ni kwamba ni safari gumu, usipojihadhari inakwenda segemnege iwapo utakuwa makini, na pengine kabisa, kama hujui maana yake unafaa kwenda kwa wale ambao watakusaidia kuelewa maana yake. Na pengine ni kujitolea kwa sababu ni safari gumu ya kila siku. Kutoka hapa sina la ziada, na watakia kila laheri hadi siku nyingine, na wapigia saluti. Asante. Asante. Thank you. Nashukuru. Thank you.